السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. leo tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2023 tupo Gede Kwanzai, tumeanza msingi wa msikiti na alhamdulillah kwa baraka ya msikiti tumeweza kupata bahati ya kusilimisha wasichana watano. Na kwa sasa mimi ningependa sana kuomba ndugu zangu Waislamu tuweze kushirikiana kufanikisha jambo kama hili. Mwenye kujenga nyumba ya Mungu ndani ya ulimwengu, Mungu atamjengea nyumba ndani ya pepo. Inshallah, shukran, wa jazakumullahu khair.